Haleluya, haleluya. Kwa majina anaitwa Elias Dedede. Ninamshukuru Mungu nimepata neema kuzungumza na viongozi tena siku ya leo. Leo tutaenda kujifunza somo muhimu sana linalosema namna ya kugundua uwezo wako. Namna ya kugundua uwezo wako. Wapendwa ndugu na marafiki, leo natamani tuzungumzie jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Namna ya kugundua uwezo wako. Watu wengi wanaishi maisha yao bila kujua kusudi wamebeba nini ndani yao. Wapo wanaokufa hata kabla hawajatambua vipawa, uwezo na kusudi walilopewa na Mungu. Kuna watu wanaishi wakitamani kuwa kama wengine kwa sababu hawajagundua thamani walionayo. Lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu aliyeumbwa bure. Kila mmoja amepewa uwezo wa kipekee kwa kusudi maalum. Biblia inasema katika Yeremia sura ya 1 mstari wa 5, kabla sijakuumba tumboni nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Hii inaonyesha kwamba Mungu hakumuumba mwanadamu kwa bahati mbaya. Kila mtu ana kusudi, na ndani yake kusudi hilo kuna uwezo ambao unatakiwa kugunduliwa. Njia 7 zinazoweza kusaidia mtu kugundua uwezo wake. Njia ya kwanza, uwezo wako huanza kwa kutambua wewe ni nani. Tatizo kubwa kwa watu wengi ni kutaka kuwa kama wengine. Wengi wanaiga maisha ya wengine, ndoto za wengine na hata mafanikio ya wengine. Lakini huwezi kugundua uwezo wako ukiwa unaishi maisha ya kuiga. Mfano, samaki hawezi kushindana na ndege kwa kuruka. Ndege naye hawezi kushindana na samaki kwa kuogelea. Kila kiumbe amepewa mazingira yake na uwezo wake. Vivyo hivyo, Mungu ameweka kitu maalum ndani yako ambacho hakipo kwa namna ile ile kwa mtu mwingine. Hebu tujiulize maswali haya. Mimi ni nani? Ni jambo gani linaumiza moyo wangu? Ni kitu gani kinanipa furaha ya ndani? Ni huduma gani au kazi gani ninaifanya kwa amani na kwa hamasa? Maswali haya yanaweza kuwa mwanzo wa kugundua uwezo wako. Njia ya pili, uwezo wako mara nyingi umejificha kwenye kile unachopenda. Mara nyingi uwezo wa mtu huonekana katika mambo anayoyapenda kwa dhati. Kuna watu wanapenda kufundisha, wengine kuongoza, wengine kuimba, wengine kusaidia watu, wengine kupanga mipango, wengine biashara. Kitu unachokifanya kwa furaha kinaweza kuwa dalili ya uwezo wako. Kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 4 inasema, nawe ujifurahie kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Wakati mwingine Mungu huweka hamu fulani ndani yako kwa sababu ina uhusiano na kusudi lako. Usidharau kile unachokipenda ikiwa kinaweza kuwasaidia wengine na kumtukuza Mungu. Njia ya 3. Uwezo wako huonekana katika matatizo unayotaka kuyatatua. Watu wengi hugundua kusudi lao kupitia maumivu wanayoyaona duniani. Kuna watu wakiona vijana wanaharibika, mioyo yao huumia sana. Wengine wakiona umaskini hujisikia kufanya jambo. Wengine wakiona watu hawana maarifa hujisikia kuwafundisha. Mara nyingi eneo linaloumia au linaloumiza moyo wako linaweza kuwa eneo la wito wako. Mfano mzuri, Nehemia alipouona mji wa Yerusalemu umeharibika, moyo wake uliumia. Maumivu yale yalikuwa mwanzo wa kusudi lake la kujenga upya kuta za Yerusalemu. Hivyo basi, usikimbie kile kinachoumiza moyo wako. Huenda hapo ndipo uwezo wako umefichwa. Njia 4. Uwezo wako huonekana katika kile unachofanya vizuri kwa asili.
Kuna mambo ambayo ukifanya watu wanashangaa, lakini kwako yanaonekana ya kawaida. Hiyo ni ishara kwamba kuna uwezo ndani yako. Daudi alipokuwa mdogo, alijua kutumia kombeo vizuri kabla hajawa mfalme. Uwezo ule uliokuja kumuua Goliath ulikuwa tayari ndani ya Daudi. Kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 34 hadi 37 inaonyesha Daudi alikuwa tayari amezoea kupambana simba na dubu. Hivyo basi, Mungu huanza kukuandaa mapema kabla hajakupeleka kwenye jukwaa kubwa. Usizao kile unachokifanya vizuri sasa. Kinaweza kuwa mbegu ya kusudi kubwa kesho. Njia ya 5. Watu wengine wanaweza kukusaidia kugundua uwezo wako. Wakati mwingine, watu wengine huona uwezo wako kabla haujaujua wewe mwenyewe. Hebu tujiulize maswali haya. Watu hunisifu katika eneo gani? Watu hunifuata kwa msaada gani? Ni jambo gani watu husema ninafanya vizuri? Kama watu wengi wanakuona unaweza kuhamasisha, kufundisha, kuongoza, kushauri au kupanga mipango vizuri, usipuuzie hilo. Huenda Mungu anatumia watu kukuonyesha kile alichoweka ndani yako. Njia 6. Uwezo haukui bila matumizi. Watu wengi wana vipawa lakini hawavifanyi kazi. Uwezo usipotumika hubaki umelala. Mtu hawezi kuwa msemaji bila kuzungumza. Hawezi kuwa mwandishi mzuri bila kuandika. Hawezi kuwa kiongozi mzuri bila kuongoza. Kitabu cha Mhubiri sura ya 11 mstari wa 6 inasema, asubuhi panda mbegu yako, wala jioni usizuie mkono wako. Anza na kidogo ulicho nacho. Tumia uwezo wako hata kama hakuna anayekuona sasa. Watu wengi waliotumika kwa viwango vikubwa walianza kwenye maeneo madogo sana. Njia 7. Usiogope kushindwa. Watu wengi wanashindwa kugundua uwezo wao kwa sababu wanaogopa makosa. Lakini ukweli ni kwamba makosa ni sehemu ya kujifunza. Kushindwa si mwisho wa maisha. Wakati mwingine unagundua uwezo wako kupitia changamoto. Mfano mzuri, Petro asingejua anaweza kutembea juu ya maji kama asingethubutu kutoka kwenye mashua. Hivyo basi, usikubali hofu ikuzuie kile Mungu ameweka ndani yako. Njia 8. Muombe Mungu akufunulie kusudi lako. Hakuna anayemjua mwanadamu kuliko Muumba wake. Kitabu cha Misali sura ya 3 mstari wa 5 hadi 6 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Mungu anaweza kukufunulia kusudi lako, kipawa chako, mahali unapopaswa kutumika, watu wanaopaswa kuwasaidia. Maombi, kusoma neno la Mungu na kutembea na Mungu ni sehemu muhimu ya kugundua uwezo wako. Hitimisho, ndugu zangu, ndani ya kila mwanadamu kuna hazina iliyofichwa. Tatizo si kwamba watu hawana uwezo. Tatizo ni kwamba watu wengi hawajagundua uwezo wao. Usiishi maisha ya kuiga wengine. Usidharau kile Mungu ameweka ndani yako. Usikubali mazingira ya kufanya ujione huna thamani. Una uwezo, una kusudi, una kitu cha kutoa duniani. Anza kujitafuta, anza kutumia kile ulicho nacho, anza kujiendeleza, na Mungu atakuonyesha ukubwa wa kile alichoweka ndani yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.